Teddy B. Ni Dantes Maradena. Pale shuleni niwe namba moja masomoni unibariki oh. Ama nikiwa pale nyumbani wazazi wangu na wakafurahi uwabariki Siku moja nataka niwe rubani niendeshe ndege nipae hewani oh. Ama nisome sana ili niwe daktari nikiwatibu wagonjwa na wafurahi hey, ninatamani mimi unipe kibali chako kibali Wabariki pia wabariki wanaoshindwa kuenda shule hawana karo wasiona mama na baba uwe mzazi wao walipie baba watwalie kama ni chakula mezani ama nguo mavazi na kitanda malazi Kama ni chakula mezani ama nguo mavazi na kitanda malazi oh, oh, oh. Ninatamani mimi unipe kibali chako kibali Viongozi wa inchi yetu, baba wabariki.